Sana mheshimiwa spika, na mimi kama mbunge wa Mombasa niliyopigiwa kura katika coalition ya Azimio, muungano wa Azimio, napenda kuunga mkono mjadala huu wa leo ili kuleta uwiano, maelewano, umoja na upendo katika taifa. Mheshimiwa spika, Mheshimiwa spika, Kenya imekuwa katika hali tata miaka mingi sana, kabla kila wakati baada ya kura. Na mheshimiwa spika, mimi ningependa kuelezea wabunge wenzangu, sisi kama wabunge ndio tunaowasha moto kule nje. Sisi ndio wengi wetu tumefanya watu wetu wakapoteza maisha. Na waombeni haya mazungumzo kadri yanavyoendelea, mheshimiwa spika, wabunge waweke amani kule mashinani. Wabunge waheshimu vinara wa vyama vyote viwili. Na hili mimi nitalisitisiza sana mheshimiwa spika, kwa sababu tumepoteza maisha ya watoto wetu wengi sana. Na Kenya haiwezi kusonga mbele ikiwa taifa halina amani, ikiwa taifa halina mwelekeo. Mheshimiwa spika, hakuna maendeleo ambayo tunaweza kupata kama taifa, kwa sababu hatuna amani katika taifa hili. Mheshimiwa spika, naunga mkono mheshimiwa kinara wetu wa Azimio Bwana Raila Amolo Odinga, na naunga mkono pia rais kwa kuweza kukutana na kinara wetu, wakakaa wakasema kuna haki ya kukaa chini na kuweza kupeleka Kenya mbele kama Kenya moja. Wengi walisema kuwa tutaka sisi handshake, tutaka nusu mkate. Ile ilikuwa ni ndoto ya mchana. Mheshimiwa spika, sisi tuko sawa, tuko tayari kuweka serikali katika njia ilo sawa, isipokuwa tutaka amani na tutaka tujue hata zile sava zikifunguliwa pia, mheshimiwa spika, itakuwa ni bora kwetu sisi sote katika yale matakwa. Mheshimiwa spika, pia ningeomba kuwa kina mama 47, mambo mengi yamezungumzwa katika yale mazungumzo, lakini kina mama 47 kuhusu ngafu haijawekwa pale. Ndugu yangu minority leader na ndugu yangu majority leader, hakikisheni mambo ya kina mama, pesa za kina mama za ngafu mweke pale, manake najua Raila Amolo Odinga alikuwa mstari wa mbele kuweza kutetea kina mama. Kwa hiyo kama mama county wa Mombasa, na mimi natetea wa mama wa county 47. Asante sana mheshimiwa spika. Kenya iwe na amani.